Karibu katika mfululizo wa mafunzo yetu tunayofanya YouTube. Pengine umekuwa labda ukihitaji mkopo kwa ajili ya biashara zako, kwa ajili ya mambo yako binafsi, au kuna changamoto umekutana nayo, unahitaji mkopo ule wa haraka haraka. Yaani ndani ya wiki moja au ndani ya masaa 24 wewe umeshapata mkopo wako, ambao mkopo huo ni wa gharama nafuu, riba yake ni ndogo, na pia hauna vigezo vingi. Yaani hauhitajiki kuwa na hatimiliki sijui ya kiwanja, sijui ya nyumba, yaani ni vigezo tu vichache tayari umepata mkopo wako. Kama unahitaji mkopo wa namna hiyo, basi kana mimi mpaka mwisho wa video hii ili usije ukapitwa na maelekezo yoyote, ili utakapoanza kufanya application basi ufanye kwa ufasaha. Pamekuwa na makampuni mengi kwanza yakitoa mkopo, hilo lifahamike wazi. Kwa hiyo kampuni hii ni nzuri, nimeshaifanyia utafiti, na hicho unachokiona mbele yako hapa ni kitabu ambacho nimekishika mimi cha mwanachama, nimekichukua ambaye anachukua mkopo kwenye hiyo kampuni. Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Brinson Mkongwe, mwalimu wa biashara za online na forex, na natoa mafunzo mbalimbali kusaidia watu kujikwamua kiuchumi na kuweza kupata pesa online. Tukianza moja kwa moja, kampuni inatambulika kwa jina la Asa. Ukiangalia kwenye hichi kitabu hapa mwanzo kabisa utaona kimeandikwa Asa na nembo yao, logo yao hiyo hapo. Sawa? Kampuni hii inafanya kazi Tanzania nzima, ina matawi nchi nzima, lakini makao yake makuu yako Dar es Salaam. Mimi hapa ninavyoongea sasa hivi kitabu hichi ni cha mwanachama wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi vijijini. Sawa? Lakini hata kila mkoa utakapoenda utakutana na wanachama wao na ofisi zao zipo, ila makao yao makuu ni Dar es Salaam. Kwa kama uko Dar es Salaam utapata huduma, kama uko mkoa gani sijui utapata huduma, maana kila mkoa wana ofisi na karibia kila wilaya wana ofisi. Huo ndio uzuri wao, na mikopo yao ni mizuri kwa sababu hakuna riba kubwa. Riba yao ni ndogo sana, kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba mikopo hii riba yao ni ndogo sana, na muda wa kulipa pia unachagua mwenyewe. Muda wa kulipa ni mkubwa, kuna kuanzia miezi 6 na kuendelea, lakini haimaanishi kwamba mpaka hiyo miezi 6 ndio umalize pesa. Ni wewe mwenyewe tu na biashara yako inavyoenda. Unaweza kaamua umepata hela ndani ya muda mfupi, ukadabo, ukalipa, ukamaliza, ukachukua mkopo mwingine, mambo yakaendelea. Hiyo pia inawezekana. Kiwango chao cha chini unapoanza kuchukua mkopo kwao, kiwango chao cha chini kabisa ni shilingi 400,000. Hapo ndo unapoanza kuchukua mkopo, lakini kiwango hicho kinapanda kulingana na wewe muombaji unavyotaka. Hata ukitaka milioni 3, milioni 4, milioni 5 unapewa. Na kampuni hii inatoa mikopo kwa kategori za aina mbili. Kategori ya kwanza inatoa mikopo kwa watu binafsi, yani inamaanisha mtu mmoja mmoja anataka kwenda mwenyewe kuchukua mkopo. Na kategori ya pili ni kwa kikundi. Kama fulani nakuta kama sasa hivi system imekuwa sana, nakuta mama amekaa kibarazani, wanajichanga, wanasaidizana, wanachukua mikopo. Kwa hiyo kampuni pia inafanya kazi hivyo. Kama uliangalia video yangu ya kwanza ya mkopo ya brand ya Black nilikuwa naelezea mwanzo, hasa na wenyewe wanafanya kazi hivyo hivyo. Lakini hawa ukitaka pia kuchukua mkopo wako binafsi pia unaruhusiwa, ni wewe mwenyewe tu. Mikopo yao pia ina bima. Unapoenda kuchukua ile mkopo una bima, kiasi kwamba hata ukipata tatizo kubwa sana ile bima itahusika kulipa huo mkopo. Asije akakudanganya mtu kaenda kuchukua mkopo ambao hauna bima. Mkopo ambao hauna bima una changamoto sana, ndio mwisho wa siku unasikia tu wanauziwa manyumba, wanauziwa magari. Lakini mikopo yao hii ina bima. Kwa hiyo ina maana umepata labda tatizo kubwa, umelazwa hospitali, pametokea changamoto kubwa, bima inafanya kazi. Kwa hiyo unakuwa kidogo uko salama. Upande wa pili pia wana tabia kuweka akiba. Kila unapochukua mkopo inakatwa asilimia kidogo, inawekwa akiba yako, kwamba mwisho wa siku ukisema mimi sitaki tena kuendelea na hii kampuni, nataka niendelee na mambo yangu, sitaki tena biashara za mikopo, kile kiasi cha pesa ulichokuwa unakatwa kile ukichukua mkopo unarudishiwa, na wenyewe wana kidabo mara 2. Yaani kama ilivyo kwenye pension za watu wanaofanya kazi serikalini, kwamba unafanya kazi unapokea mshahara wewe, lakini mwisho wa siku ukistaafu unalipwa malimbikizo yako.
na kampuni hizi pia zinafanya hivyo hivyo, kwamba unaweka wewe na hakuna kikomo kwamba lazima uchukue mikopo sijui mingapi au kama miaka mingapi ndio utoke. Hapana, naweza nikaamua nimejisajili, nimefanya mkopo labda nimechukua mwaka mmoja, mwaka wa pili nikasema sitaki tena kuhusu swala la mikopo, nataka mlipe akiba yangu, wanakupa. Ni kitendo cha haraka. Na pia unavyoomba mkopo unaupata kwa haraka zaidi. Yaani namaanisha kama labda umeenda kuomba vigezo, ukaambiwa labda tafuta kigezo 1 2 3, ukavikamilisha leo, kesho unapewa pesa yako. Yaani ni ndani ya muda mfupi. Haiwezi kuchukua zaidi ya siku 2 kupewa mkopo. Ni wewe tu ukamilishe vigezo kwa wakati. Pia vigezo vyao ni rahisi. Kigezo chao cha kwanza, unatakiwa utafute wadhamini wawili. Mdhamini wa kwanza anakuwa mdhamini mkuu, mdhamini wa pili anakuwa msaidizi. Mnapiga na passport size zenu. Hakuna kigezo kwamba wasimami au wadhamini wako lazima wawe na mali au wawe na nini, awe na nyumba au wawe na kitu gani. Hakuna hicho kitu. Ili mradi tu wakubali kukudhamini, kwamba ukishindwa kulipa wenyewe watakuwa tayari kulipa. Kwenye fomu yao pale wanasema kwamba endapo mimi na mdhamini fulani kama atashindwa kulipa hizo gharama mimi nitazilipa. Basi. Lakini hakuna sijui kwamba mdhamini awe na kitu gani, hapana. Ni barua tu ya kwa mwenyekiti, sawa, ya ile barua ya utambulisho kwamba huyu anafahamika ni mtu fulani, anakaa sehemu fulani. Na wewe upate barua yako utambulisho, mpige passport size, na passport size ya mdhamini mkuu utabidi mpige passport size zile za kushikana. Yaani mnasimama wote sehemu moja, mnapigwa wote sehemu moja. Alafu mdhamini mwingine itapigwa pembeni. Ukiona kwenye kitabu hapa nikizungusha, unaona kama kuna hii hapa ambao mdhamini passport zimeshikana, vitu kama hivyo, sawa. Huyo mdhamini mwingine anapiga tu passport pembeni. Kwa wadhamini wawili, na wewe una barua yako ile ya utambulisho kwamba mtu huyu anafahamika kwamba ni wa hili. Basi hakuna kigezo kingine tena hapo. Kama unataka kuchukua mkopo kwa kutumia kikundi, pia hakuna gharama yoyote ya kujiunga. Kujiunga kwenye kikundi ni bure. Ukitaka kuchukua mkopo wako binafsi, utakavyoenda kule kwenye kampuni, pia hakuna gharama ya kutoa. Ni bure. Utapewa mkopo, mtapewa vigezo, ukikamilisha utapewa hela zako na kila kitu kitaenda sawa. Kwa gharama zake zinakuwa ni nafuu, na uzuri ni kwamba kampuni ambayo inafanya kazi nchi nzima. Uzuri wake sana sana unakuja hapo kwenye kulipa marejesho. Sawa, umechukua mkopo na rejeshaji. Mfano umechukua 400,000, ukichanganya labda na riba tuseme imefika 500,000, wewe umeamua kulipa miezi 6. Miezi 6 hiyo kama labda kwenye kikundi utagawanya miezi 6, wanapeleka hela kila wiki. Utagawanya miezi 6 kuna wiki ngapi? Kila mwezi mmoja na wiki 4. Kwa hiyo ni wiki kama 24 30 hivi, sawa? Kwa hiyo utagawanya hiyo laki yako 5 kwa wiki 24 au wiki 30. Utakuta kwa wiki unaweza kuwa unapeleka shilingi 10,000 na au 20,000 na tu basi. Kwa hiyo ni hela ambayo hutaweza kushindwa kuimudu kupeleka au kulipa marejesho yako. Huo ndio uzuri mwingine. Na pia kwenye vitabu vyao hivyo wanavyotoa, hicho kitabu unakupa bure. Sawa, hicho kitabu atakupa. Utakavyoenda kufanya kama ni kwenye kikundi, utapewa kitabu, utaandikishwa kila kitu. Na kitabu hichi kinakuwa kina kila kitu. Kuna PO box, kuna namba za simu, kuna kila kitu kipo hapo. Ukipata shida yote unapata msaada. Kwa hiyo mkopo wao unakuwa ni mzuri na una gharama nafuu na unaupata kwa njia ya urahisi. Na ukitaka kama wewe sehemu uliopo hujui wanapatikana wapi, unaweza kanitumia message kwa njia ya WhatsApp, nitataja namba zangu. Ila utabidi uchangie ila ya voucher shilingi 2,000 tu za Kitanzania. Utachangia shilingi 2,000, nitakutumia sanduku la posta la makao makuu ambayo liko Dar es Salaam na namba zao za simu. Kwa hiyo utawapigia simu, utawaambia jamani, mbele labda mimi niko Kigoma, niko wilaya fulani. Kwa hapa Kigoma ofisi zenu ziko wapi? Watakuelekeza nenda sehemu fulani utapata huduma. Kama uko hapo da, sawa. Kama upo hapo Kilimanjaro ni sawa. Kama uko Arusha ni sawa. Maana wana matawi nchi nzima. Kwa hiyo ukitaka kupata labda namba za simu na PO box yake, utanifuata inbox, utacomment hapo, utakuja WhatsApp, utalipia shilingi 2,000 tu za Kitanzania kwa ajili ya voucher. Utakutumia namba za simu, sanduku lao la posta, utawasiliana nao, utapewa taratibu zilizokamilika. Hichi ni kitabu na ni mtu ambaye tayari ameshachukua mkopo tayari. Yaani ndani ya wiki moja kila kitu kinakuwa kiko sawa.
na ukirudisha na sio lazima kwamba eti unavyosema labda umechukua mkopo ulipe ndani ya miezi 6, haimaanishi kwamba ukae nao hiyo hela mpaka ifike miezi 6. Hapana. Kuna uwezekano pia ukapata hela kwa haraka zaidi kabla ya miezi 6 haijaisha, pia unaruhusiwa kulipa. Kwa hiyo ni kampuni ambayo ni nzuri sana. Ziko kampuni mbili zenye tabia hii, kuna hii hawa hasa na kuna wengine wanaitwa Black. Wako nchi nzima, kila mkoa wapo. Kwa hiyo hakuna cha kukuzuia wewe kwamba mimi niko mkoa fulani sitapata huduma. Hapana. Namba zangu za simu ni 0768673576. Tarudia tena 0768673576. Hizo namba za WhatsApp. Utakuja inbox na shilingi 2000, tutakupa namba za simu na pia tutakupa na email zao na boxi namba zao kama unataka kuandikia barua. Pia kama una sehemu uliopo umeshaona mabango yao wameandika, imeandikwa kabisa ASA, ASA. Ukikuta bango limeandikwa ASA, unaweza pia ukaulizia ofisi ziko hapo, kaongea nao, mambo yakaenda sawa. Karibu tena katika kipindi chetu.